Natumai Danger Zone ulishaweza kuitazama na ukajua balaa lake. Lakini pia Time for Judgment ile Korea pia ulishaweza kuitazama. Hii hapa ni mpya kabisa kutoka Thailand. Tofauti na ile Korea. Hii wanaita bad guys. Watu wabaya. Na hapa yupo mwendawazimu mmoja aliweza kupewa jina na askari wa polisi baada ya kuweza kufanya mazito zaidi, wakamuita rain murder, yani muuaji wa kwenye mvua. Kipindi cha mvua ndo anaua, na asilimia kubwa anaua wanawake ambao wapo alone. Sasa polisi baada ya kuweza kupata wakati mgumu, waliamua kuweza kuchukua jukumu moja la kuweza kutafuta wendawazimu kadhaa kutoka gerezani waliweza kuhukumiwa vifungo vya maisha baada ya kuweza kufanya matukio sana kikatili. Wakaona jinsi ya kumtafuta mhalifu inabidi uweze kumtafuta mnyama zaidi yake. So ndicho walichoamua kuweza kukifanya. Kwa hiyo polisi wanaamua kwenda kutoa wafungwa ili kuweza kudili na rain murder, huku wakiwa wameweza kuwapa ofa ya pekee kwa mtu atakayeweza kumkamata rain murder, basi atapunguziwa kifungo chake, hata hukumiwa kifungo cha maisha. Je, huo mtihani utaweza kufaulu? Hii hapa ni season mpya na wiki utaweza kuipata na The King himself kama kawaida. Si mchezo, si ya kupoa kabisa. Kuna bonge la hadithi hapa na mtihani mzito upo. Rain murder ni nani? Bad guys hapa. Muuaji wa kwenye mvua. Mweu kweli kweli. Bad guys. Mpya. Tukutane sokoni.